Diwani wa wadi ya Kindari Mheshimiwa Bahati Ali Rashid amewataka walimu wastaafu kuendelea kutoa mashirikiano pale wanapohitajika ili kuendeleza mbele gurudumu la kielimu nchini. Ameyasema hayo katika hafla ya kuwaaga walimu wastaafu Bi Khadija Saleh Isa na Thwaiba Rashidi wa skuli ya Chuini Sekondari wilaya Magharibi Unguja. Amesema kuwa kitendo cha kustaafu kwa walimu hao ni huzuni kubwa katika jamii kutokana na utendaji mzuri walionao, pamoja na kuwa bado wanafunzi wanahitaji kupata elimu kutoka kwao, hivyo amewataka kuendelea kutoa mashirikiano pale wanapohitajika. Akitolea ufafanuzi changamoto ya uchache wa madarasa, diwani huyo amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayosimamiwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi ipo imara katika kuhakikisha inaleta maendeleo nchini. Hivyo tayari serikali ipo katika mpango wa kujenga skuli ya ghorofa katika eneo hilo. Kwa tafrija yetu hii fupi ya kuaga walimu wetu waliomaliza muda wao, mimi ikiwa kama ni mgeni rasmi hapa, kiukweli mimi sisemi kwa kusema kwamba nimefarijika. Mimi nasema kwamba nimeumia. Kuumia kwangu kwamba walimu wanamaliza muda ambapo bado watoto wetu wanawahitaji. Kweli hicho ni kitu kibaya sana. Kwa upande wangu mimi nikiwa mzazi, nimefuatilia kiukaribu sana habari au nyendo zenu walimu nyinyi wawili ambao mnamaliza muda wenu. Kwa kweli nimeumia kutokana na utendaji wenu mlokuwa nao. Mimi napenda kuwaomba sana walimu, kwa utumishi huu mlotumikia katika skuli hii ya Chuini, basi ningewaomba endapo mwalimu mkuu wetu huyu atakuwa anawahitaji japo kwa dakika chache kwa msaada ambao anahitaji mumsaidie, basi naomba msiache kuwa naye karibu. La uchache wa madarasa naomba nilisemee, kwa sababu juzi nadhani mwalimu mkuu sijui kama alikuwepo, kuna uongozi kutoka serikalini ulipita. Katika kupita uongozi serikalini alikuwepo na mkandarasi tayari. Hapo mbele kwetu kunapojaa maji pale, tayari pameshapitishwa kuja kujengwa skuli ya ghorofa. Kwa hiyo hilo swala naomba tumpigie makofi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa kweli anafanya mambo mengi makubwa sana. Siwezi kusema lini ujenzi utaanza, lakini wakati wowote kupitia kuanzia sasa ujenzi utaanza. Pameshapitishwa na mkandarasi alishakagua. Japo pana maji hapo, mtashangaa mtakuta gorofa limejengwa. Gorofa likimalizika sasa, hapo tena kaka yangu atakuwa la kusema tena, hapo hana. Swala la njia, diwani mwenzangu hapa pia shahidi. Tumeshaitwa mpaka kwa mkuu wa wilaya, tulishakaa vikao wabunge na wawakilishi, na sisi madiwani wote tumeandika njia zetu zote. Wakati wowote njia inayoanza ni njia hii ya Mawimbini. Itaanza njia ya Mawimbini, zitafuatia njia zingine kwa Chuini hii. Kwa upande wake mwalimu mkuu wa skuli ya Chuini Simai Haji Hamadi amesema ni huzuni kubwa kwa kuondokewa na walimu hao ambao ni nguzo muhimu katika skuli hiyo, ambapo ametoa shukrani kwa utumishi wao uliotukuka ambao ni mfano bora kwao na jamii kwa ujumla. Mgeni rasmi, leo ni kweli ni furaha, lakini huzuni imetawala zaidi kwenye nyoyo kuondokewa na watumishi wetu hawa kwenye gurudumu hili la kutoa elimu ya taifa hili. Nilipokuwa najaribu kuvuta taswira, lakini nashukuru MC wangu amejaribu kuzungumza. Nilikuwa natizama zile tarehe zinavyoendana, nikazikuta hizi siku hizi hawa watu mbona wanalingana tu, lakini MC ametoa ufafanuzi zaidi. Mimi nilikuwa nataka nitoke ufupi, lakini nashukuru kwamba yeye ametosha, kwa sababu kautoa hasa zile siku zao. Kwa kweli ni wajibu kwa utumishi, unapofikia wakati mtu apumzike kwa kiasi fulani, lakini kuna wakati mwingine unapofikia ule wakati unahuzunisha.
lakini ndio muda ulivyo, kwa sababu muda hausimami. Ingalikuwa hawa wastaafu majeshi hawa katika vikosi vyote, maana wote wangekuwa masheha, si muda mwingi na imani. Lakini kwa sababu hao ni wastaafu walimu, basi wao wataendelea kuwa washauri kwenye jamii. Kwa hivyo twashukuru sana utumishi wenu, na tumefarijika sana muda wote kuwepo kwenu katika jamii ya kutoa taaluma, na mkiwa mfano bora, mkionekana. Maana ilipokuwa linakuwa gumu, basi mimi mwenyewe mwalimu mkuu nashindwa wakati mwingine na watuma wao. Akisoma risala kwa niaba ya walimu wenziwe, Mwalimu Seif Mohamed amesema kuwa wastaafu hao wametoa mchango mkubwa katika maendeleo ya skuli hiyo, pamoja na kuwafundisha wanafunzi yaliyo mema, ambayo ni mwongozo mzuri katika maisha yao. Walimu hawa wawili wamekuwa taa iliyoangazia wanafunzi wengi katika safari ya elimu. Wamefundisha kwa hekima, wameonya kwa busara, wamehimiza nidhamu na wamekuwa mfano mwema katika jamii. Wengi wa wanafunzi waliopitia mikononi mwao leo ni viongozi, wataalamu na wananchi wema wanaolitumikia taifa kwa njia mbalimbali. Akitoa nasaha, mwalimu mstaafu Bi Thuwaiba Rashid Seif ametoa shukrani kwa uongozi wa skuli kwa uandaaji wa hafla hiyo, ambayo umeonyesha upendo na kuwataka kuendelea kuwa na subra na kujituma katika ufundishaji wao. Katika nasaha tuna swala zima la subra. Katika subra, jambo lolote lile halitofanyika kama hakuna subra, na subra inahitajika katika kila jambo. Ukiona mafanikio, basi na maana kuna subra, na ukiona sehemu kuna maharibiko, basi subra haipo. Na kutokana na kwamba subra ndo msingi wa kila kitu, ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja mara nyingi katika Qur'an. Kila kipengele katika kazi yetu ya walimu imezungukwa na subra. Ili upate mafanikio, lazima subra tuwe nayo katika kila kipengele, kwa sababu katika kazi yetu ya walimu ni masaa 24 tuko kazini. Ukiwepo skuli upo kazini, ukiwepo nyumbani uko kazini. Mtazamaji, hii ni Zantime, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.